Brighton! Brighton! Hey, Brighton! Baba, vipi? Wewe unaniambia vipi mimi? Wewe mda wote nikusikiza mziki, tu mda wote kusikiza mziki. Nimepata taarifa kutoka chuoni kwako kwamba umefukuzwa shule kwa kuendekeza mambo ya wanawake. Sasa wewe unatafuta kuwa mjinga. Mimi nimewekeza fedha ili wewe usome. Kizazi changu sitaki watoto wajinga kama wewe. Nataka usome. Kwa babu naona mimi nikisikiliza mziki na enjoy sana, si ndio? Mimi sitaki mambo kusikiliza mziki. Taarifa kutoka kwenye chuo. Wewe umefukuzwa. Na kuona kila kijinga jinga hii. Mimi sitaki mtoto mjinga. Nimewekeza fedha mimi uli wewe usome. Sio unaleta mambo ujinga ujinga hapa. Bloody fool. Shense type. Nitaka mtoto mjinga mjinga mimi. Sinasomesha napoteza hela hapo nyinyi mnaita mambo ya ajabu ajabu hapa. Tukio usome siwe mjinga. Hii dunia sio kuwa mjinga, unatakiwa uwe na elimu. Watoto namna gani hawa? Mna mtu anakaa anasikiza sikiza muziki. Hawa waswahili. Bam. Haiwezekani. Wanashakwambia wanakwambia udugu kufaana, udugu sio kufanana. Mimi ni wasikii mtu anawasema vibaya watu kama lakini yule mama mwenye nyumba naye mda mwingine kama anakuwa serious. Mbona hapa pachafu kama hivi? Hii nyumba au pagari jamani? Nyie. Hodi. Haiwezekani. Inaniuma sana. Mimi kama mtu wenu lazima nije niwaambie ukweli. Kwa nini niache? Yaani inaachajia chaji kwanza eti mtu anakuja na ongeongea tu. Nyie. Asawa na wakisha kwa wamelala sasa. Wakishadanga wenyewe huko wamechoka ndui. Nimekutana na mjitu. Hodi. Mama kuna kujiamba ovyo jamani. Asubuhi. Asubuhi. Mungu jambagi. Kwa nani ugoza nagu? Nenda basi kamfungulia usikima kelele ya unje. Zakayo. Ndo mie Zakayo, kontawa pa mtani. Kila mtu zaka, zaka ndo mimi. Hai, kuna jipya gani? Maka ukijia pa na jipya. Mie nakosa jipya? Jipya ninalo, tena limetaradadi. Ngoja nikwambie kitu. Unajua nyie ndugu zangu mimi. Yaani wanakwambia undugu kufaana sio kufanana. Yaani mimi kila mnapokuepo moyo wangu burudani nikimsikia mtu yoyote anawasema liwe zuri liwe baya lazima niwafikishie. Na siku zote wanakwambia msema kweli mpenzi wa Mungu. Shosti. Nimepita huko mtaani. Huyo mama mwenye nyumba anavowananga. Huyo mwenye nyumba anavowaongelea. Eti wale angalia kwanza kile kingine chembamba mbele ya kitikisiki nyuma ya kichezi nakwambia sijui kichwa kama boom mic wewe huyo. Mala ho, sijui angalia amekana nenepiana, anaongeza tu maziwa kama vile ananyosha kitu cha yatima. Nikasema jamani, shoga yangu mimi, shosti yangu mimi. Haya yote amemkuta kwa nini? Nikatoka nilikotoka mbio mbio nikaja nikakufikishieni. Jamani mama nyumba anataka kodi yake. Kwani mama ni anataka nini? Wazungu anakuambia even me I don't know. Yaani mimi mwenyewe sielewi shida ni nini. Amejilimbua sana, ongea mbele za watu mtaa mzima anapiga debe anaongea yeye. Nao dai kodi, wamekaa mle ndani. Ah kibonge nawe upo. Nikajua basi jana ndo mmedanga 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 basi ndo kadangiano kabaki huko. Ila Zakayo ni mbea wewe. Zakayo ni mbea. Mama mwenye nyumba yupo mwezi wa pili. Wewe umeona wapi? Jamani mimi tokeni nimefika hapa shosti yangu nimekwambia kwamba mimi eti mimi nimeonana naye. Nimekwambia nimesikia maneno huko mtaani watu wanaongea wala mimi sijaonana naye. Wewe umekaa naye lini? Kumbe mama mwenye nyumba yaani mwezi mzima na wiki nzima hayupo. Umekaa naye lini? Hayupo. Mimi sio kama nimeongea naye mashoga zangu basi mnielewe na nyinyi mbona mnakuwa kama hivyo eh? Afu mnavuta kumchambana kama mimi nachambana na mwanamke mwenzenu. Kumbukeni mimi ni mwanaume. Kumbukeni mimi ni mwanaume lakini najiashua. Kwa hiyo sio na nyinyi ndio mtakuchambana na mimi hivyo kama hivyo. Ndio maana tupiti kwenye shule kwa sababu ya umbea. Wewe ujioni kwamba tunakuacha kwenye mishe zetu atwendi na wewe kwa sababu gani wewe mbea? Mimi najua wewe unanikubali. In and out unanikubali vizuri juu mpaka chini isipokuwa huyo kiwango ndo anakutiatia maneno na nikataa siku hizi kwenye mishe zenu. Lakini siwaachi. Ninawafuata popote mnakoenda siwaachi. Sawa naenda lakini kweli ndio huo. Ndio kwa mlipe kodi ya watu. Kwenda huko bwana. Wewe kwenda. Ndio kwa mlipe kodi kama hamna semeni niwasaidie. Huduma ya maji nyumbani kwako leo mpaka mlangoni. Wenye.
mwenyewe. Habari yako? Sawa. Nauza maji. Uwe songegi na watu masikini, ngoja aje mwenyewe. Lakini mimi nauza maji tu. Habari yako? Samani, nauza maji. Eh. 500. Naomba na nini kitoe? Kitolee moja. Oops. Aya hapa dada. Hicho kidogo ni. Kidogo. Matamu. Leti na nye hii. Leti ndoa huko. Tuweke maji. Jamani, hii imekuwa too much. That is too much pilipili. Haiwezekani. Nyie ndugu zangu mimi na wakubali kuanzia utosini mpaka unyayoni. Hili swala siwezi kukubali na wala kufumbia macho kirahisi kama mnavyofikiria. Mimi ni binadamu, naumia, nateseka, nasikia mineno huko. Moyo unadunda nje ya shati. Pu pu pu. Mama siyawezi. Hii imekuwa too much na siwezi kuendelea kuvumilia. Tena anasema na wadai bila siyo ya umeme, siyo ya mjalipa ruku, mnajua wenyewe vitu gani mnadaiana. Yanatonge kwa weka kangu, siweza kuvumilia. Kwa sababu hawa mimi ndugu zangu, hivi unaweza kukubali kumana ndugu yako anateseka anahangaika? Usinishike kama hivyo, usinitulize. Mimi sinaga ushoga umbambamba, sinaga ushoga uyoga. Na wapenda ndugu zangu kuliko wanavyofikiria. Anawadai hela ya umeme ndio akaya anaongelea kwa watu hivyo makofi anamtoka kisa nini? Yani bei gani kwanza anadai? Even me I don't know. Sijui ni shilingi ngapi anawadai. K10 ndio anatotoa kututoa kabisa mpaka kupata mpaka. Kumbe ni shilingi 10,000 shoga. Hata ingekuwa milioni, kumbe 10,000 ndio anayodai. Hata ingekuwa milioni sio pesa katika maisha haya. Utu kwanza. Kwanza tunadili na utu, alafu vitu vingine vinafuata. Kisa 10,000 anakaa anaongelea watu vibaya. Anakaa anawasemea watu kila mtu anajua kwamba watu wanaishi maisha gani. Hayo maisha ya dhiki nani ka jamani nyie? Haya maisha hapana nasema, hapana. Aliyewapa. Na Mungu sisi kwa nini anawapa watu kama hawa jamani? Mimi naomba niwaambie. Yaani sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwa makini. Yaani kwamba wewe utoe hela, uwalipia hela umeme sindo manake? Ndio, wapelekea. Mambo sindo hayo. Watu wanaongea. Si unashindwa kutoa hela. Sasa mimi hamjatoa ya kwenu bado. Mnatolewa na mtu. Wewe ni kwambia kuna wanawake wengine huwa hawapendi kelele. Watolee. Pesa inaumia. Hauna nyingine ukalipia hata miezi miwili. Maana hii sikia mwezi mmoja sio. Ungekataa nyingine walipia hata miezi miwili. Wewe mlizika basi mnachokipata jamani. Kama mtu kaamua kuwasaidia naye na kwa ndugu yenu mnamuunganisha katika undugu na kwa familia moja. Sio mbaya. Tunampelekea baba, tunashukuru, asante. Na nyie mwe mnaheshimu wanaume wenye ndevu. Mkishamwona mwanaume ana ndevu zake mjini mwe mnamheshimu. Sio kila mtu mnamchukulia simple simple tu izeize. Asante kakaangu, barikiwe. Utaniacha basi dumu eh? Ta Isa nitawaachia, nitapitia siku nyingine nitakapokuja. Wewe nawe na dumu nao umelitaka. Asante kakaangu. Ubarikiwe sana. Yaani wewe ukifa uozi na ukioza unuki. Haya. Nimeshawapa mania vya kutosha mbwa nyie. Mwangalie. Na naudi na maokoto 10,000 iko wapi? Naam. Samani niko na namba. Namba zangu za simu. Hiyo muda wote ukitaka maji anipigie atakuletea. Asante. Yeye amekuwa jamani kwa pambania kote. Haya kwio. Haya ondoka. Jamani kueni na haya na nyie. Ondoka. Ndio amtaki hata niingie huko ndani. Kufanya nini? Basi namuita huyo mwenye. Wewe muuza maji, subiri sana kwa mimi. Sawa, muuza maji. So shoga yangu, unaenda na chokijola? Sina vahi kiki jamani. Kwani baya yenyewe ya maana hiyo tunaenda? Mwiko mwilini siku ya tatu leo.
Kwa shoga yangu unaenda na hicho kijola, wewe mwanaume si atakugea buku ndugu yangu. Sisi ndo mavazi yetu kisikia vijora. Yaani sisi wa mabwana nyo natuona kwenye mitandao tumepiga vijora. Kwa hiyo tukikutana nao tunakutana nao tumevaa vijora. Mwanaume ili akupe hela maana, vaa upendeze, sio kijola. Kijola ni kama unaenda kumchamba mtu. Ndio mambo yetu. Ah, okay. Mabwana yenye hela watoi. Kwanza wana mwenye wana hela. Mwanaume anakuambia nchi imeishikanyie, imeishikanyie kwani mimi hapa amekwambia mimi nishae kupiga wewe. Sasa ungeenda na kijola mwanaume anakugela gani shogangu? Unatakiwa uende upigilie vizuri. Sema hapa ninavyoona kwa kijola. Kaa kinatoa harufu. Kinatoa harufu. Unipe uniazime hicho kijola hicho. Naona kimevaliwa na mdoli. Sasa wewe hicho mimi nikupe mimi hicho kijola nauza. Wewe unaniomba vipi? Unajua bwana ukisikia anasema bwana maana kweli. Basi utukopeshe. Shida mashoga zangu nikiwakopeshe ni vitu hadi kwa mjumbe tupelekane kudaiana. Siku hizi zama zimebadilika shoga yangu, tumeupgrade. Sisi sio wale. Sio wale wa zamani. Wa zamani si wa sasa. Ila kama uhakika upo wa kuniletea pesa yangu, chukua tu. Kope na bandika shoga. Shilingi ngapi kwanza zokope? 5000 tu. Basi utanibandika. Ila makoto yako baadaye shoga yangu. Yaani kwa makoto muhimu. Tena kweli. Na mimi pia nibandike. Yaani hivi vitu vidogo vidogo sana. Nataka nikwambie kitu kimoja kwanza ukijiwe. Mwambie. Sisi kwenye friji nyumbani kwetu. Ndio. Hivi vinywaji viko? Bona vidogo. Yaani sina mashetu. Ni mashetu? Ndio. Kukaa vyumba 200,000 apartment za maana. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo ukiwa na sisi ujipange. Uwe na maokoto. Sasa. Maokoto muhimu. Lazima ujipange. Kwanza anachopaswa kujua kitu hichi kimoja haipo na watu wa ovyo wewe ni landi ongeza tu le hapo hudumu hapa wanaonekana wamelala sana wewe upenda hakuna upenda iko wapi upenda nini wewe wewe piga kelele kwa baby yake wewe piga vyombo piga vitu nakubali Nye majembe. Baby, kula pilipili. Kula baby. Mlishe pilipili. Mlishe mtoto. Au, wawa. Wawa kena nako baby yake. We, atari. Mtaniwa. Atari. Kijia kwetu sisi. Ajiri. Una.
adui. Baba, unajua, unajua. Unajua. Usijichoshe leo. Oh. Tajiri, tajiri. Wewe. Haya ndo maisha yetu. Kija kwetu kaka. Kaka nakwamba tuna nyumbani kwa matatizo kangu. Tunafuataneje huku tena? Ah. Baby kula, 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 kula kwanza, kula. Nakwamba kakaangu, nakwamba tuna nyumbani kwa matatizo kaka, nakwamba. Na matatizo matatizo gani? Kula baby kula kula. Wapi? Kaka nakuomba kakaangu kaka mama kaka. Mama kafanya nini? Eh? Mama kafanya nini? Katumwa. Kata na nyumbani. Katumwa. Aya sema mama kafanya nini? Kwa mama kafanya nini? Kwa nyumbani. Sasa mama anakufaje sisi nakula? Uwa ni uongo. Mama anafariki vipi? Uongo. Mama anafariki vipi? Sasa mama angu jamani, mama angu anafariki vipi? Mama, umekuwaje? Mama angu jamani. Anakufa vipi mama? Mama anafariki vipi? Uwa ni saidie. Kaka. Tendeni kaka. Kaka. Kaka angu. Kaka. Mama angu. Mama angu. Mama angu. Mama angu. Mama angu. Mama angu. Wewe unawaza mimi mama mamako amekufa? Wewe mama anakufa. Tunalipaje bili mamako ndo amekufa? Ni mamake yule. Wewe tunalipaje mamake nani? Wewe tunalipaje bili? Basi tumalize tuone. Tukimbie. Salama. Uko poa? Tuko poa. Umeona kama unaondoka? Basi tupo. Mpo. Sisi tupo bado. Basi sawa, maana unajua kama na wadai. Ndio nime. Wamesema bili shilingi ngapi? Bilioni. $200,000.